lakini amenipoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Namshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaumwa lakini Mungu alimponya. Namshukuru Mungu tena kwa sababu nilitoka kwetu nimeolewa. Nimekuja kuta familia ya mume wangu inanipenda, inanijali. Amen. Na mimi nawapenda pia. Maana sio rahisi uje uolewe, kuna wengine nakusema mkwe yani ni moto mnyumba. Lakini mimi mamangu mkwe ni rafiki yangu ananishauria. Amen. Namshukuru Mungu. Amen. Namshukuru Mungu amenipa mume wa ndoto zangu. Ananipenda na ampenda sana. Amen. Namshukuru Mungu kwa wimbo wa wokovu namba 329. Ningependa ngoma pia tusikie kidogo. Namba 329. Ewe mwana wa Mungu.